say H_ART the band walisema uliza kiatu na mamanya utandogo walisema kuna watu na viatu. Kuna watu na viatu. Aisebu angalia all over. Yote tuko kila mahali. Si hapa ni hustle yangu, jasho langu. Na mimi naitwa Hassan Omar na tuko pande za Meru County aisema. Vipi na lengo na madhumuni la kuja huku all the way kutravel paka huku ni kusikia ni kutafuta. Kutafuta wale vijana ambao wanafanya hustle za kwao tofauti, wanajituma sana. Nakwaje bro? Niaje. Zima? Kabisa. Safi. Sasa nilisikia kwamba hii hapa ni sheria kwamba anayeuza ndio anafaa kufanya hivi. Pika kavumbi kiasi. Hii ilikuwa inspired na Uhuru Kenyatta. Babake. Babake. Mzee Jomo Kenyatta. Nayo. I see. Safi sana. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina jamii kama Ken. Ken. Mtaani anaitwa Keni. Okay. Safi. Kama tunaweza kupiga lap hivyo na karaka alafu. Unaweza pitia. Unaweza pitia. Kindo cheke. Seduka kubwa sana hiyo. Ukianza ilikuwa hivi bado. Ni kwanza kidogo, hadi kabizena kana grow gas. Okay, safi, njoo tukae hapa. Njoo tukae hapa, Mike, sindio? Safi. Sa, Mike, umefanya hii biashara kwa muda gani? Hii ni mwezi wangu sasa wa tatu. Oh, kwa hivyo ni juzi tu? Juzi nimeanza. Okay. Mimi ninavyofahamu mimi ni kwamba huku, sehemu yote huku, hakuna sehemu kwa kupata bidhaa kama hizi ambazo unaziuza hapa. Unless kama ni Uganda, ama Gikomba, ama Toy Market. So, ulikuwa na travel all the way from Nairobi? Yeah, na travel ni nabidi. I see. Au kuchoka mzee? Tafuta lazima. Asa, tuanzie pale mara ya kwanza sasa wakati ulipokuwa sasa ndio kama unaingiza mguu sasa katika biashara hii hapa ya kuuza viatu, sawa? Ulianza na pesa ngapi? Naanza na 3000. 3000. Umezipata? Kwa ile alaka yangu kwa sumtani. Sema akipata kidogo naweka. Okay. Safi sana. So ile 3000 ulinunua nazo pea ngapi hiyo? Na 10. Pea 10 eh? Ambazo zote kwa ni za kiume. Okay. Sasa zile pea 10 moja uliuza pesa ngapi? Moja unauza na kwanza moja ulikuwa umeinunua na pesa ngapi? Moja. Najua na 250. 250. Halafu kaiuza na pesa ngapi? 500. Sasa ni mtugonga kweli. Yaani ni profit mara mbili yani. Kwa nini ukaamua biashara ya viatu na sio fashion? Sema najua viatu, najua watu wengi wanapenda, wakisema wasawa wanaume. Wanapenda kuvaa sana. So anapenda look smart sana. Tukitokea anasema lazima ipate. Lazima ipate. Sasa viatu kama hivi hapa ambavyo umevivaa wewe pia ulikuwa hapa dukani? Ulivitoa hapa hapa dukani kwako? Maana najua rafiki yangu ambaye anauza viatu, anaenda kutembea akisema, "Oh, hivi viatu ukitaka kama hivi unavipata dukani kwangu." Unajua lazima uvae kiatu ili uuze ile. Ingine akuja hiyo. Kuja nikuonyeshe. Hapa hapa tuende. Hebu umeitoa hapa hapa. Hapa. Ilikuwa imekaa sana dukani ndio ukaivaa ama ilikuwa hivyo? Hapana. Sema leo hii mtu akwambie, "Ken, mimi nakufungulia duka Nairobi. Nataka uache hilo la Meru uje Nairobi." Utaacha. Kwa nini? Nitabaki hapa Meru. Kwa nini? Kwa nini Meru? Kwa nini? Unajua Nairobi, Nairobi ziko mingi. Na Nairobi unajua sasa ndile mtaa sasa imejulikana. Huku vile mjulikana. Siezi hata Meru. Okay. Umesema Nairobi ziko nyingi, na hata pia kuziko nyingi. Kuna duka pale, duka. Zote hizi nimeangalia zinauza viatu, almost viatu, si ndio? Kwa nini mtu aje katika duka la Ken? Viatu vyako vina nini cha? Viatu zangu unajua kuna watu wanapenda, unajua wanapenda kiatu ya push sana. Nasema nataka nikuje hapa tafute kiatu. Unajua wana prefer kiatu mtumba juu inakaa. Ile kiatu inakaa. Kiatu mtumba wanasema kwamba ni ngumu sana ukione na mtu mwingine. Ni ngumu sana. Sasa kwa mtu ambaye let's say anataka kufungua biashara kama hii. Ajipange na kama pesa. Ningependa kusema ya kwanza, si ndio?
Najua unaanzanga unasema kama mimi nilianza na hiyo pesa nilianza nayo. Kwa maana sahi bali nimefika. So hiyo si mbaya. Kwanza na kliki. Jina tegemea. Jessica story pia ambazo watu wanaanza na 1k shilingi 500. Si mbaya. Kwa siku unatengeneza pesa kama ngapi? Kwa siku unatengeneza 10,000-15,000. Hiyo ni kama ni siku nzuri ama siku mbaya? Siku mbaya na uzana 10,000. Yes, kumbaya. Yes, kumbaya. Aiseni hapo eni umekua masikini kabisa na 10,000 mfukoni. Na kuna siku ile mzinamuka siku ina changamuka na kwa saa. Siku ikuwa nzuri ndo una 10,000 ya? Ukiwa masikini mpesa ngapi? 5,000. Nategemana na najua kuna ile wakati mwezi na kuanga biashara iko chini. Kwa hivyo ukiwa masikini sana una 5,000. Wako wazi ya nzuri bro. Pati namba yangu ya mpesa? Anyway, ningependa utazame kamera na uambie watazamaji duka lako liko wapi. Pia kama kuna nambari ya simu wapatie. Na tuseme kama mtu yuko Mombasa, anahitaji kiasi cha pesa, anakipata vipi? Kwa hiyo naweza mpea namba yangu for taka kuipata. Okay. Naweza ni order. Tuna deliver tu. Nambari ni gani? 07-96-89. Okay. 07-96-89-61-95. Kumeja kujaja. Usiogope kwanza. Take the step na utafika mbali na mbali zaidi. Kutoka kwangu Hassan Omar I say H_ART the band. Uliza kiasi.